Walai siku hizi nimekongwa na Next Sunday. Madam, mambo. Wewe uko TikTok tu. Uko poa. Walai umekaa mrembo. Najua nimekuwa napita huko. Nikaona mrembo nikasema, ai, hii mali safi siwezi wacha ipo tu iende. Walai uko fiti. Ai, mimi nimeona tu nisiende hata mbali. Mimi ni kama nimekupendeko. Lakini haki chamaki kweli wewe. Unacheka, unacheka tena madam. Hata kama sura ndio hauna. Siende uoke, hata uoke tu basi. Kwani mnataka anga aache nyinyi? Kwani mimi nakaa kunuka. Hii ndio inafanyanga mtu anakaa na kuto. Akijaribu kutoa anaambiwa aende aoke. Nioge kila siku kwani mimi ni vyombo? Sioki.